Katika wizara ya mazingira, utalii na utabia inchi, yani environment, tourism and climate change. Tangia mwezi uliopita, kwanza kabisa nasema pole sana kwa kupoteza Kingwa. Kingwa was a good friend of mine, a gentleman full of jokes. I remember one time, up to now, before he died, the jokes between me and him ilikuwa ya kwamba yeye alikuwa mwanafunzi wangu na mimi nilikuwa mwalimu wake, kwani kwamba yeye alisoma katika shule ya upili Cheptais, mimi nikiwa mwalimu kule. La pili, mimi nilikuwa mwanafunzi O levels katika shule ya upili Oblane Orutum kule West Pokot. Yeah, where he taught. That was the great joke. Mwalimu nenda salama. Mwalimu nenda salama. La mwisho, Mheshimiwa Didibas. The problem of JNC in this country. And I want to request you to pass this message to your colleagues. It is a bombshell. If the government is not going to sort out the issue of JNCs in terms of employment, there shall still be a very big problem. And it's very simple. National government gets 85% of the exchequer. County government gets 15% of the total budget. 47 counties to share 15%. Why can this national government push more funds to national, to county governments, then you can sort out these cases of justice. Asante na Mungu wabariki sana. Mheshimiwa 001, karibu.